Lift a good amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nitaanza na hadithi kidogo ambayo palikuwa na mtu ambaye alikuwa alikuja alienda mahali kwa park ambao alikuwa amefuga ndovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kweli tunajua ndovu ni mnyama mkubwa sana. Na la kushangaza ni kwamba ndovu yule wakati bwana ule alipoingia alipata ndovu amefungwa na kijikamba kidogo sana ambayo ndovu ingeweza kujiondoa, lakini ndovu hile haikuwa inaondoka. Ambia jirani, ndovu haikuwa inaenda. Ndovu haikuwa inaenda. Mtu ule akashangaa, akauliza, mbona ndovu huyu hawezi kuondoka mahala hapa na amefungwa tu na kamba kidogo sana. Hallelujah. Amen. Na jamaa yule akashangaa sana, kisha akamuuliza ule bwana, akamuuliza, "Hey bwana, mbona ndovu huyu amefungwa tu na kijikamba kidogo lakini hawezi kuondoka?" Ndipo ule ambaye anazichunga zile ndovu akamueleza, akamwambia, "Ndovu huyu wakati alikuwa mchanga, wakati alikuwa wa miezi kadhaa, tulikuwa tunamfunga na kamba ile. Na kamba ile ilikuwa inamfunga mguu, hangeweza kuondoka." Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na alipokuwa mkubwa anafikiria bado kamba ile inamshika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninasema nini jioni ya leo? Shetani amejua namna ya kushika Wakristo ili wasiweze kuendelea. Anaangalia hatima yako, anaona mtu huyu anafaa kuwa na hatima kubwa sana. Lakini anatafuta kitu kadogo tu sana, anakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anatafuta tu kajisababu kadogo kakukuondoa kanisani. Kadogo tu anakufunga. Anakufunga na biashara. Anakuambia usiende kanisani. Oh, ole wako. Siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba ukaweza kuondoa minyororo ambayo ilifungwa kwako, kwa sababu yale Mungu amekupangia katika maisha yako ni makuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ni mara nyingi sisi kama wanabiashara, kwa sababu sisi ni wanabiashara hapa, tunatafuta kujuana na samaki. Hallelujah. Amen. Unajua samaki majini. Unatafuta sana kujuana na samaki, kuestablish relationship na samaki. Lakini kila kitu ambao ujui, haufai kutafuta uhusiano na samaki. Unafaa kutafuta uhusiano na mwenye samaki. Hallelujah. Amen. Na mwenye samaki ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliyesulubiwa miaka mingi, lakini tunatangaza ya kwamba hayuko msalabani ama kaburini. Alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo Yesu ndio tumeleta mahala hapa. Zile nguvu alikuwa nazo ndizo ambazo tumeleta mahala hapa. Tunakuja kutangaza mwaka wa kukombolewa. Tunakuja kutangaza mwaka wa kuinuliwa, kuondoka sehemu moja hadi ingine. Huenda shetani anakuonesha katika mahala hapo ambapo umekaa ya kwamba hapo ndipo kutoshereka kwako. Na mimi nakuja kukutangazia ya kwamba mambo ambayo Mungu amekupangia ni makubwa kuliko yale ambayo uko nayo. Hallelujah. Amen. Kama unasikia sauti yangu, katika kitabu cha Jeremiah kinasema anatuwazia mawazo makuu zaidi ya yale ambayo sisi tunawaza. Hebu tusomee neno kidogo. Katika kitabu cha Yohana 21 kuanzia kwanza. Yohana 21 mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha namna hii: Simoni Petero na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya. Amina. Na wana wa Zebedayo. Na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa pamoja. Tatu, Simioni Petro aliwaambia, "Naenda kuvua samaki." Nao wakamwambia, "Sisi nasi tutakwenda nawe." Basi wakaondoka wakapanda chomboni. Ila usiku ule hawakupata kitu. Nne. Hebu simamia hapo. Amen. Mahala hapo ambao tunasoma, Simioni Petro, hii ni baada ya Yesu kuangikwa msalabani. Petro akasahau yale ambayo yamekuwa na Yesu wakifunzwa kwa miaka mingi. Lakini wakati Yesu alisulubiwa na akazikwa, Petro akaamua
sitaendelea na huduma hii, nitarudi pale nyuma nikavue samaki. Hallelujah. Ni wakati mwingi ambapo tumeendanisha na Mungu. Mungu anakuinua, Mungu anakutengenezea mahali, alafu inafika mahali unamsahau Mungu. Unarejea kwa mambo yako ya kikawaida. Unarejea kwa mambo yako ya kiungu. Siku ya leo nakutangazia kwamba Yesu anakuita kwa mara ya pili. Wewe uliacha kuenda kanisani. Wewe ulikuwa unaomba. Wewe uliacha kuomba. Siku ya leo nakutangazia kuna urejesho katika jina la Yesu. Amen. Tumeleta urejesho katika jina la Yesu. Amen. Usikubali kufungwa. Oh, yes. Usikubali kufungwa na minyororo. Oh, yes. Hey, shalabaka serebo. Yes. Ninatangaza kufunguliwa kwa watu. Amen. Ninatangaza kuinuliwa kwa watu kwa mara tena. Amen. Petro, kama vile tumesikia, walirudi kwa ile, unajua kuna ile mtu anakufundisha, mwalimu anakufundisha. Una pale katika Luka 5. Kuna mahali Yesu aliwafundisha, akaenda akaonyesha mahali ambao samaki yako wakatega. Kwa hivyo walikuwa naenda na the earlier knowledge, walikuwa naenda na ile ufahamu ya kitambo. Lakini wanasahau ya kwamba samaki waliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kuenda kanisa, unakosa kuja kusikiliza injili ya Yesu, unasahau ya kwamba samaki waliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini siku ya leo nimekuja na ufunuo mpya na kuambia, Yesu mwenye samaki, Yesu mwenye mali, yes. Yesu mwenye fedha, yes. Yuko mahala hapa. Atakurejesha, atakuinua. Biashara inaweza kuwa imeenda chini, lakini nakuja kukutangazia mwenye mkuu wa mabiashara, mkuu wa fedha, mkuu wa mali, yuko mahala hapa. Hallelujah. Amen. Hebu naomba ukainua mkono wako kama unasikia sauti yangu. Ambia Bwana Yesu, naomba ukaniregesha katika njia zako. Katika njia zako. Mahali ambapo nilikuwa najiongoza na kuenda katika njia zangu. Mahali ambapo nilikuwa najiongoza kwenda njia zangu. Ninaomba ya kwamba Bwana ukaniregesha katika njia yako. Naomba Bwana kwamba ukaniregesha. Ukanishika mkono. Ukanishika mkono. Na kuniinua kuanzia leo. Kuniinua kuanzia leo. Ninapomalizia kwa sababu ya muda. Uko mahali pale unasikia sauti yangu. Huenda ulipotoka ukaenda kwa njia zako. Yesu hakukuacha. Yuko tu karibu na wewe, anasema, mwanangu Joe, ninakupenda. Huenda unasikia sauti yangu katika soko. Mungu alikusudia usikie sauti hii. Ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Tuko hapa ni kwa sababu yako. Tumekuja hapa ni kwa sababu tu yako. Unasikia sauti yangu, ungependa kupeana maisha yako, karibia mahala hapa. Usiogope mtu. Fuata sauti ya Mungu inavyosema. Anasema niko mlangoni na bisha. Yoyote ambaye atasikia sauti yangu na kufungua, nitakuja, nitakaa naye. Hallelujah. Uko mahala pale. Nafasi